Aka amefika moja kwa moja mpambe harisi mkubwa kabisa Mr. Chancellor. Akauliza vipi kuhusu huyu mtu. Ambia huyu ni moja kati ya watu ambao tuko nao pamoja katika jaramba la kusaidia wananchi. Una uhakika? Bona kama vile undo kanishambulia. Ambia hapana mheshimiwa. Mimi sija kushambulia. Ila kuna watu ambao wamekushambulia. Mzee baba akaenda chini tena. Ya hucha. Lazo luan chang dasi ni. Unatako muigizaji mbele yangu mimi. Bai huza isho fuyang dada. Anasema mimi nipo tayari kuweza kufa. Cao guan. Kama kweli utabaini ya kwamba mimi ni msaliti. Huza. Mimi ni adui kwako. Lingru. Mimi ni mtu mwenye maajabu mabaya zaidi kwako. Tangin. Ila tu. Yenjo. Nataka nikwambie kitu. Washuode. Mimi ni muhimu sana katika taifa letu la China. Nimekuwa nikijitosa maisha yangu mara nyingi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa China. Shweje. Ambia ndio mkuu, anavyozungumzia bwana yupo sahihi. Tosiri. Amekuwa tayari kuwasaidia wananchi kwa mara nyingi sana. Ah. Jamaa anasema, ni sina imani na mtu huyu. Abao. Nahitaji kumuona Chancellor yangu, Commander. Shi. Hakuna shaka mkuu. Washang ruhuo. Kenzi ni gani? Pia ni rafiki yangu mzuri. Vitu tupone pamoja. Ambia sikuamini hata chembe. Jiva. Wewe ni mmoja wa watu ambao wanafanana na mabanditi. Ni bing chang ma zhuang shi. Ame ni kweli muonekano wangu Harris na vijana wangu. Mimi ni kama mbwa mwitu. Gao shui shi. Lakini ni mbwa mwitu nisikuwa na madhara kwa raia. Yao dai de shi wo. Eh, mimi ni mtu muhimu, mtu msaidizi wa watu wa wanyonge. Ma bei dou a. Unajaribu kunidanganya. Pujiu bai ba. Mimi sidanganywi. Deng bing chang lian. Wala siongopewe hata siku moja. Kan nin suiran xiongfeng bu jian dan ye shi gu. Mwambia mheshimiwa nataka ni kuambia kitu kingine. Right, kama utabaini ya kwamba mimi ni mpuzi, ni chinje. Yes, akamchapa kwanza bonge ya buti. Wameshinda shidan ligu. Nani kawamlisha kuweza kuweka silaha zenu mbele na kumunyoshia mheshimiwa? Shusheni silaha chini. Kuikang jiefang jun. Bafo kubwa nyi. Mshu zao ge. Nasema mshusheni silaha chini. Anamlisha vijana wake. Wasishambulie. Kumbuka ujamani nyangau kweli. Lakini yupo katika mission ya kwamba anamconvince ukamanda wa Kichina kutoka katika jeshi zima la watu wa polini aweze kumuamini awe karibu yake. Kwa nini anafanya hivyo? Bwana ni mpango juu ya mpango. Kumbuka hata Mr. Chancellor Yang si mtu mwema. Lakini ameomba msaada kwa huyu bwana ambaye ni kamanda wa kweli katika jeshi la taifa la China kutoka katika msitu. Ila ajui sasa nani ni mwema, nani ambaye anajaribu kuhitaji msaada kusaidiwa ambaye yuko pamoja na wananchi. Kwa kamanda huyu kutoka polini hakuna anachokijua. Yejo buda 50. Haya. Ini togo mjanja kuwahi. Kwa manyemera anataka kuwahi zaidi. Kwa kisha kwamba anajaribu kumueleza hali halisi kamanda kwamba wao ndo wanahitaji kufanya kitu kichokuwa cha kweli. So yi jesu maimai. Ni shuwa lusa. Ni kaija. Hawa. 严志马你认识吗？认识。王一飞呢？化成了灰我都认识。把他们两个带来见我。这活挺难的，你一定要。当然活的。马爷，尤其是黄一飞，谁都知道我跟他是生死对头。 Kuna mtu moja hatari sana amekuwa akisababisha madhara makubwa katika taifa la China hili. Mtu mmoja anaitwa Weifei. Ni mtu nyemera mbaya, mbwa mwitu wa ajabu sana. Kini ya santi ya shijia. Batamata. Ambia taarifa zake ni nazo nyingi. Na. Suli. Nimekuwa nikisikia kwamba ni mtu mzuri ambaye amekuwa akisaidia wananchi. Sasa vipi wewe unazungumza hivyo? Anasema ni kweli. Go. Lakini. Santi ya neo bache. Ni mtu mpuzi sana. Urge. Ukitakwa mimi ni mtu mpuzi. Ungana nami. Oh. Mimi nipo tayari kukupeleka katika njia ambayo unahitaji ili uhakikishe mwenyewe. Hey bwana. Haya sasa. Njoo hapa. Chidinga ta. Bila ta totoo. Tunahitaji kuwa makini sana. Hatuhitaji kuamini zaidi watu walioko karibu yetu hapa. Mzee baba bado yupo katika mashaka makubwa mno naye. Yes. Amehitajika kuleta msaada kwa Chancellor Yang. Lakini bado ana hofu kubwa.
Maana kwa jinsi salifu zilivyokwenda kwamba Charles Liang ni mtu ambaye anapambana kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo alihitaji nguvu kutoka katika jeshi la taifa la watu wa Polini. Haya sasa, tukitoka katika ule upande ndugu yangu ni huku. Kumbuka binti alikubali sasa kuolewa na kama unavyoshuhudia kapigishwa nguo sasa za harusi. Na mzee mzima bwana. Waleza kumita Chunye. Leo alitembea kwa umbali mkubwa mno. Wakawa sasa wamefika moja kwa moja katika sehemu. Baada amemfunga binti kamba. Leza wapi ambako tunakokwenda? Mnataka kujua? Baada kuwa sinimaisha akawambia pamoja na yote, mimi bado sitashindwa kukuambia kwamba mimi nitakuja kukuua. Ambia waya, tunahitaji kupata mapumziko ya muda baada ya kutembea kwa umbali mkubwa. Halo. Lakini hajakaa sawa, ghafla watu wakaanza kupiga ujugu. Mashambulizi yakaanza, julikana natokea wapi mzee mkubwa. Hey bwana, ngoma zinaimba, ajui ni wapi. Hawa ni wajinga wako, si ndio? Binti akacheka. Cheka tu kwa sababu anaamini ya kwamba safari ya Chunye sio ndefu. Na kwa sasa ana maadui wengi sana bwana Chunye. Ambia sasa naomba ujitokeze, la asivyo nitaondoa uhai wa huyu mtu. Ninakuamuru njoo na uwezi kujitokeza hadharani, maana nitakwenda kuangamiza maisha ya huyu msichana. Najua ndo mtu ambaye umekuja kumfuata hapa. Na kama si yeye, basi amini ya kwamba hutaweza kuniua mimi mwenyewe. Inasikika sauti nzito sana. Na ni sauti kama vile ya mzee. Ambao ni sauti ambayo ni ya muda mrefu imeteseka, ikisema tafadhali acha maisha ubinti. Umekuwa mnyanyapaji wa muda mrefu wa watu wasiokuwa na hatia. Leo ni siku yako ya mwisho. Ambia please. Usijitokeze ndugu yangu. Kama upo kwa ajili yangu, usije maana utakufa. Sauti nasikika, usijali. Mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako. Nitakuondoa katika mikono ya unyang'ao. Na kifo kitamhusu mwana haramu mkubwa huyo. Sasa kataa kufuata sauti inakotokea. Tafadhali kimbia. Usije karibu yangu. Watakuua hawa. Sauti ya nani hiyo? Basi baada vijana kadhaa kuweza kuagizwa, zisikika risasi tu kadhaa zikihunguruma na ukimi ukatawala. Binti alilia kwa sababu aliamini kwamba mtu ambaye alitaka kumsaidia atakuwa amekufa. Risasi kadhaa zimesikika, ikabidi wasogee kwenda kuangalia. Lakini cha ajabu sasa, anakuta vijana wake wote tayari mzee mkubwa amesha kuweza kupoteza maisha. Vijana watano aliyowatuma. Hinga ukunga kufa mnyatulu. Alipiga risasi juu kwa hasira karibu na bwana Chunye. Amisha vijana wake, twende! Wanazidi kumpandisha ukichaa mzee mkubwa. Anazidi kupagawa. Oho! Shangwei! Huko anaita sauti ya In Shangwei. Ni jina la mtu ambaye anamjua. In Shangwei. Ni nani huyo? Anasema yuko wapi mwana haramu huyu? Ambaye umeshimu. Kama ni In Shangwei mwenyewe tulemjua miaka iliyopita. Ni mtu hatari sana. Ambaye nakutaka nikushuhudie, jitokeze tafadhali In Shangwei. Jitokeze. Lakini ukimi ulikuwa ni mkubwa, bwana Rishongo atakuwa amesepa na kijiji. Haya, unadhani nani? Mtu mwenyewe huyu hapa, bwana Rishongo. Huyu ni mtu alikuwa kamanda wa pili baada ya mzee mzima, anaweza kumuita bwana kamanda Jingrang. Alikuwa escort yake mkubwa mno,
na ndo kamanda ambaye siku zile alipigwa risasi kwa ku yani risasi zile zilitakiwa ziweze kumwagika kwa kamanda bwana Jingrang, ndiye akajikinga mbele yake na akapigwa risasi kadhaa, hakupoteza maisha. Lengo lake na ndoto yake ni kuhakikisha kwamba anamsaidia mtoto wa kamanda yake Jingrang, binti anaweza kumuita Hoya. Huyu hapa mzee mkubwa yuko ndani ya milima mizito na majanga ya maporomoko kama haya, lakini nyakati hizo pia yuko mwanaume mzee wa mawindo anaweza kumuita Wifei, ambaye naye tayari yupo katika mchakato wa kishokomba anakwenda kumsaidia mtoto wa kike anaweza kumuita Hoya, baada ya kupata taarifa ya kwamba yu mzima na anaishi na Chunye bado anaishi. Haya, wanakutana wote mawindoni. Yu Mafei anasema anaamini ya kwamba wewe utakuwa ni Wifei bila kukozea. Shangwe anasema bila shaka hujakosea. Kwa upuuzi uliweza kufanya kumwacha binti wa kamanda angu madrifu aliyekufa mbele ule mpuzi, leo hii unadhibitisha kumruhusu binti endelee kubaki katika mikono ya muuaji wa baba yake. Kwa nini? Anaambia nisikize vizuri bwana Li Shengwe, sina amani, sinywi maji, silali, sipati usingizi kwa sababu ya kutaka kumsaidia binti huyu. Lakini mambo yamezidi kuwa tofauti zaidi. Alishusha pumzi mzee mkubwa baada ya kuelezwa kwamba hata yeye hanywi maji halali, hali lengo na dhumuni kisha kwamba anajaribu kumsaidia binti. Niamini kamanda wangu, niamini mheshimiwa, mimi nipo katika mchakato wa kisha kwamba namsaidia Hoya. Ni uzembe mkubwa ambao umejaribu kuonesha. Inakuwaje mtoto wa kamanda wangu anateseka huku upo salama? Ninajua thamani ya bwana Jingrang, najua upendo aliweza kunipatia, alinisaidia kutoka huko katika jangwa zito ambako ningepoteza maisha. Kwa hiyo bado nahitaji kulipa fadhila zangu ingali bado nikiwa naishi, na niisha kuisha kula kiapo mbele ya binti yake kwamba nitakuwa msaada wake daima na milele.